Yeah. Asante sana ni mheshimiwa mgeni wetu wa kualikwa Honorable Raila Amolo Odinga na governor wa Homabay County Honorable Gladys Wanga wanasalimia na pale wanasalimia wageni wachezaji wa Marindi FC wakiwa na vijana wa nyumbani wana Ndiru FC wanavaa kijani kibichi hawa vijana wa Marindi kaptura pia ni kijani kibichi mchirizi pale ni nyeupe pepepe upande mwingine vijana hawa wa nyumbani vijana wa Ndiru FC wanavaa njano pale kaptura pia ni njano mchirizi pale ni nyeusi naona mbunge wa Homabay Town Constituency Honorable Peter Omolo Peter Pondokaluma pale vile vile na mheshimiwa Eric Omolo mkaaji wa Eastward ambaye kwa kweli ameunda tournament kubwa kabisa ukichungulia unaona uwanja naona takriban watu 3,992 ni masalimiano pale moja kwa moja Honorable Right Amolo engineer Raila Amolo Odinga kwa kweli tulisema atawasili uga huu na kwa kweli wanafanya pale wanajuana na wachezaji mpendwa msikilizaji kumbuka ni mchuano Opira Annual Festival makala yake ya pili mpendwa msikilizaji kama sijakosea kumbuka ni siku ya mwisho tarehe ni 29 mpendwa msikilizaji ni tarehe